tumekuja tukapata mtu akiwa amekatanishwa mara mbili, pande moja haionekani, ya kiuno ndio inaonekana, hiyo ingine haionekani. Hii area imekuwa na tatizo sana juu kuna mwingine tulikuwa tumepata hapa akiwa hivyo hivyo amekatwa, lakini wa leo ndio ametuzangaza sana, tukapata amekatanishwa mara mbili, kitu ambayo hatujaona kutoka tuzaliwe. Yule alikuwa nimefanyia aka pia kwa mtu akaanza kuoga matope, alafu wakati alitoka akaona mtu kwa mto, akaniambia kuna mtu hapa kwa mto, alafu nikakuja nikaona nikaona huyo mtu amekatwa mara mbili, akatikiwa hapa chini hapa kiuno, alafu miguu ndio inaonekana, pande ya kichwa haionekani. Sasa huyu mtu amekatwa nusu, hatujui kama ni mwanamme ama ni mwanamke, lakini kwa venye tunaangalia huyu ni mwanamme. Tu hiyo body ya hii inaonekana ni ya mwanamume. Imagine sasa tunasikia maji naonja sukari. Hata tulikuwa tumekunywa maji mingi sana jana, tukashindwa mbona hii maji. Kwanza mimi nilikunywa mingi sana nikashindwa. Kwani hii maji ni tamu aje? Kumbe ni mtu wako kwa kanao.